Yes, my good people, this is why the trending podcast. Na uko na mimi Jembe na Majembe Rosen 001, presenter nambari mwoko nambari uno. Mtuwa wuna kabla tujachambua episode ya leo. Signature one! 20 kazi mtoto mdogo! Sio. Na leo tunataka tuongelee mambo ambayo yanafanyika hapa Kenya mwanangu. Tumeshaona kwamba His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua ameweza kutimuliwa kazi, ameweza kuwa impeached na MPs ambapo walipeleka pale motion wakasema kwamba hawana imani tena na kiongozi wao, wanataka aweze kutolewa. Kwa hivyo ameweza kutolewa kulingana na ninio bunge. Kwa hivyo kesi yenyewe ama bili yenyewe inaweza kupelekwa wapi? Senate. Hapo katika Senate inaenda kupitishwa. Ikipitishwa, rais anatia sahihi na kuhakikisha kwamba hule jamaa wa mlima, jamaa wetu wa kuamka kazi saa 8 na kuingia kwa ofisi saa 11, anaweza kuachishwa kazi. Funzo ambayo inapatikana katika historia ya Rigathi Gachagua, unaambiwa bana, kazi ya serikali unaingia saa 2 kutoka ni saa 9. Lakini jamaa wetu alipoingia kazini alikuwa anaingia saa 11, na kitu ya kwanza anapiga picha kama anafungua mafaili. Faili ambazo hatatuelewa ilikuwa anafanya nayo nini. Lakini si unaona jameni. So ukipata kazi mahali jameni, usioverdo. Fanya tu jinsi ambayo inafanyika. So tumepata funzo katika mambo ya Rigathi Gachagua. Au sio, unaona? Alafu ya pili kwamba ni kwamba wakati huu jamaa alipopata kazi, aliweza kumkemea, kumfokea aliyekuwa rais wa ambaye alikuwa na wakabidhi uongozi, huyu ambaye anajulikana kama nani vile, anajulikana kama Uhuru Muigai Kenyatta. Waliweza pale kusema kwamba huyu jamaa ametufanyia nini mbele ya wananchi ambapo haipaswi. Kwa hivyo watu walikuja kaangalia tabia yake yote, wakasema kwamba hawataki historia yake. Sasa mimi leo kipindi chetu nataka tuongelee what next after Gachagua. Manake ule jamaa ana mauchungu kwamba kazi imeharibika. Kitu cha kwanza, ana mauchungu kazi imeharibika. Si unaona? Ya pili, samahani kidogo. Ya pili ni kwamba huyu jamaa ako na siri nyingi sana, siri kibao za serikali. Huyu huenda akaenda kusopoa siri za serikali mingi sana. Ikumbuka kwamba alikuwa amesema kwamba hataki handshake. Alisema yeye handshake hataki hata wao uunga opposition mkono. Lakini sasa opposition imeingia, inacheza kidogo pale majenzi wageuze serikali. Na baada ya hayo maandamano, rais aliweza kufanya reshuffling ya cabinet, akaweza kufanya mambo mengi, na nadhani kitu ya pili ambaye ambao ni Tuffoam jamaa anatolewa. Haya, ile nafasi inaenda kubaki bure. Watu wanasema kwamba watarudisha mtu wa mlima. Alafu kuna tetezi ambazo zinakuja chini ya maji kwamba wanaweza kumtafuta Raila aweze kuwa Deputy President wa hii inchi. Hiyo ni tetezi tu. Mimi sijasema kwamba ni kweli, lakini tetezi zipo. Maana ameweza kusaidiana kuchagua cabinet, amesaidiana kufanya nini na nini, na sasa hivi anafanya kazi sako na bako, sako kwa bako na rais wetu William Samoei Ruto, ambaye pia ameweza kumuunga mkono kwamba aweze kushindania ile kiti ya Africa Union. Unaona? Unanipata mpaka hapo? So, what next after Rigathi Gachagua? Haya, kuna wale ambaye wabunge ambaye hawakusupporti kwamba huyu jamaa atolewe kazi. Mmoja wao akiwa kina Babu Owino, ambao pia wametishia kwamba wanaenda kutengeneza chama chao. Wao hawakutaka kwamba chama chao cha ODM kuungana na serikali. Unaona, kuna Sifuna pale, wale watu ambao huenda wakatengeneza vyama vyao na wakaweza kupiganisha chama cha ODM, ambapo tetezi zinasema kwamba election ambayo inakuja ODM inaweza kosa kuwa na nguvu ambayo inatarajiwa. Wewe unasemaje? Wewe niambie poko comment. Unaona kama ni kweli? Maana hawa ni watu ambao wanasupportiwa na Gen Z. Unaona? Hawa kina Sifuna, Babu Owino na wengineo wanasupportiwa na Gen Z. Kwa hivyo wanaweza shawishi Gen Z, ni wengi, wanaweza shawishi wazazi wao kwamba hawa watu watolewe wote. Maana kama washajiungana na Raila, na Raila ni wale watu ambao ni politician wa kitambo, na Gen Z wanataka kufukuza politician wa kitambo. Unanipata mpaka hapo? Ni tetezi tu. Aya, Morara Kebaso ameweza kusema kwamba anataka kuongea na Rigathi Gachagua aweze kumuambia ni nini kinaendelea.
aweze kumuambia siri ambazo zilizofanya kwamba akaweza akatolewa kazi, au sio? Hiyo ndio kitu ambacho kinafanyika chini ya maji mwanangu. What next of Rigathi Gachagua? Mambo yanazidi kuchemka. Sorry, imeenda pale kwenye Senate mtu wangu. Wacha tuangalie Senate anaenda kufanyaje. Kumbukwe anaenda nani? His Excellency Governor wa Nairobi, Madimples Sakaja. Johnson Sakaja Madimples amesema anaenda kutoa ushahidi ambapo inaenda kumdidimiza ama kumkandamiza Rigathi Gachagua. Hiyo itafanyika katika Senate. So stay tuned mtu wangu, angalia pia ile Bunge TV tuone nini inaenda kusemwa. Ni nini Sakaja anataka kusopua kuhusu huyu jamaa wetu Rigiji? Rigiji, what's up maze? Mlima inauzwa. Maze mimi sina mengi maze, ni watu nilikuwa nataka kukuambia maze. Until next time mtu wangu, wewe to comment kama uja subscribe, subscribe. Episodes zinazidi kuflow day in, day out. I'll see you. I go by the name of 001. Until next time. Ciao!